Mwenye ngingi mwati sabi kendo dani. Kwa lwaka ni programe. Lakini kuliku nye assembly. Kwa budgeta, a percentage fulani ya mfadhili. Mfadhili ba eti senda. Kwa hani percentage fulani yi sendizi count. Kuhindi kwa wana ni bale eti sendizi indizira. Siyame bale eti abuzandi da, kwa kambe kuleka percentage fulani, akukuhana. Kukuwa wika mbudget. Na yi programu hili, sijaji mgoroba dana. Mbe nubu yanzi chikira, nize mula wali mula kuwa jagi ze programu ya nalgi. Mkawo timu, first assembly. Ya jaga madiku genegar. Ku ya kubiroka. Kone biroka neweza. Kali first assembly nzuri za majizi programu ze kwae nazio. Kwae pre program hizi ya ya kwa bajeta kuhana kizinguruwe. Lakini miradi jeneje jafifia ikakufa tu hivyo sehemu zingine zinguruwe ziare ku yaha zingine ziba ku ndango yaha ndio account yours ikaendika kafifia hivyo ku mbimbi chigira sinja mwanza za sana chanzi za karibisha gavana mwongele mwota supply kwa mna ye sataro ni nosu wale sataro ni nosu ku is program hizi kwenye kuri assembly kumeka ni program ili kucheka kune committee ya agriculture kugenda around kule hindi yuko tangira already kwazi round. Kwazi round account yours buli wodi sikilizi wodi wodi yours ni ora dabe lakini ni wodi karibu 20 kwazi round kucheka kwa ni kama report geto kucheka hizi baba amuha bizi za gilani na mwa kucheka ndio kwa dole group ndara shekora sheroda mashati kwa officers waweza hapa head abe. Nini shambara kwa kabe? I group yende kandi kure assembly. Kuhani report. Eh? Ewe cancelled. Makoleta officers kwa wako ni kwa agenda. Kwa ndo group fulani, group fulani. Hawako wanaelewana, program yao ziko chini. Watu wamesambaratika, bas. Maiba cancelled. Kwa hivyo hii ni program yetu. Na kwenye kule avalimi valiaduwa izava. Hii ni kilimo biashara. Yole tayi, yani mjagizi ulimi venebula bumuhie ubutuji. Bumuhie kwa kendo. Pana meza mali dadi, muku jagiza malafu, kidogo kidogo ndi mwuraoda. Ni kuigiza ibiashara, kome focus, kora hambira, itakuwa namna gani. Mane nzi ndaro mlimi kutura nimbe nimi yiga kumna saba. Na nda atu kizi ngombe zia frishan. Ndaye nizi ngombe 8. Izi frishan. Na madiu kene gara nda aziza amaseki kisumu sanane ya budiku. Nja kuleta amaseki mbruwa risi kisumu sanane ya budiku. Izi ngombe mbana zio kokera. Asubuhi kwa kena, nda supply ya mbele wambali. Nda saba 1984 hala. Nda saba zile fumlani. Every month, 8,000. Kani imagine madiku yeneka zile fumlani ziari senja. Madiku wa KCC yari ya kuza, njimbi na mbele kwa aguliza sana. Wambali. Kwa aguliza na waziri gusanga. Waziri gusanga na kilizi kwa mbele. Ebukuruni. Kwa pamba na naiguza mbele, wala leta na inze ndeta, kwanza kegode kanda leta. Tunaoza maziwa na inaisha. So ni example ya mba na anjikuza chigira uburimi mwumbaka. Mtenda angula mumu doga. Msendi ya ndasa yu zile fumlane. Madiku kenega. So uburimi ni mba anji za mbura hii. Itawajenga. Kwa hivyo
ibindi mbirindi burayi kurabugura ku mude kidogo kunda koze kucheka kuri kunje committee officer has any program here goes around a committee abasingiri bameni program dawo na kunje koze ni yetu tofauti chigira a budget me ni senzi county na kwenye koko monitor shabi zia burayi report ya kohana la sha ofadili baza ba medicine zene zira kuza chira ni grant bagirange grant cheve loni da sibi senzu kirenye da it is a grant ba muheza muyumba kire ni grant ya ni yedo each county ane percentage plan national government ekon bas ma yene yetunga olega rondele kwa hivyo ni MCA wenyu ndayanza kwenzini mnyi mosi halamure miradi ni minyingi ija agriculture ijiri ha ijindi jindi ni minyingi sene kuzagiza miradi ja jizi barabara na shamanyi mnara kubane inde ibindi ibi lakini mbere kubane zimba barabara zindai ibyasa na ibinyu bidika hasa kira boda boda gene doki kuri duchia ukuri bitu bya nibyo isire ikikivune cha mlora inzi nizi kule zimbara bara kila pahali ili mbenu usafiri bora mu modi yete nimaliza bora kuzagile kuba lobo hambani olega lubi kundi hivi kikundi hiki nike kolegas fulani kikundi kinikira kizia kuba gendela kerora e program ya bira iziza gilandi chikira e program ya mbele iziza nefa ni mu apply program ni tofauti so ni mu apply program ya baba akora ku mbeza mwanora experience sha bazia na kandi munyi wako wega rondelo eh sali za vijana akina chahasi sababu amefikiria sana mambo ya kwenda digital. Ofisi yenyewe ndio sijui iko wapi. Your Mbere House. Oh. Mbere House. Room 3D. 3D. 4D. Okay, good. Hii ni program ndai sana ambayo ita tusaidia zaidi. Hata mimi nitajaribu sana niwapatie business. I will huku na huku nione mnaendelea vizuri. Bro ofisi hata likini cha baranga GPS. Ndaliyeba wahenza hapo kutwa GPS nekende. GPS na mashini gabe muofisi waga hapa nere. Na gabe nogo TV yoko nene ndi. Kutivi. Umundu ya ikarao. Na kwa meni kendo yigule yiba kilange satellite migule. Kendo kereta izi radio kereta kende. Kaya TV. Kwa umuda we mura asona za hano. Sino ya kusona hano. Kamera we migule ya kusona hano. Dako mura za yaga. Babe naba babugula. Bakumani meeting ya hano. Bakumura za kuwa sike kwa hano. Hiku hiku na akumana da. Ichikini chabaranga GPS. Kemeweni ya kuaba jeta baro mba kekoligas. Kukwaja technology as ya yuko. So chairman ngisi taenda kwa mengi sana kila nevi siasa yoko mako duka bondu kwenye kisiasa lakini chigira ni mkutano kolegu nzimba walaza ukero akienzila ni mnyi kira kire mkiguti kira kipambana na banda wa boss kusare kusikuwa baramu zi programu hizi kuzeza gili kuendesha ili tuhakikishe wodi ya sehemu ya wodi ebe na maendeleo kuri wodi sublocation na maendeleo kuri sublocation zindi zios ili tuone tunaendelea mbele kama izava na mane izava ward ebe mbili izava ward ijebe nizi mbarabara zindai muzi wodi zindi zios hizo tuko mbele na kando ya agriculture nataka tena
tuende mbele sababu kunyiko ya nituli mikidogo kidogo na tuli mikidogo kidogo tuende kakeka kongerizi sana tuwabe productive kuendelea kuende kwa ni bindi vya baranga vya basewe bagula ku vikundi wa sewe babuza hala babagula imireme ira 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 njone na ezaba kobe buli kikundi chiendelee kebende ita karimbe kacho harande ili miradi josi ni wako lebinu ya oma kore safely bila kuinterfere ni inda bandu bandetika kwa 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 make mwana saba gasi zeno.